tuko sawa. Nimepoteza sauti yangu, lakini najua mtanisikiza, si ndio? Jambo la kwanza, ningependa kumbariki Mwenyezi Mungu kwa sababu hii kazi tunafanya, msije mkaiona kama ni kazi ya urahisi. Hata tumekuwa tukipata ujumbe kuwa kama inawezekana waue simba ama waniue ama uue monda, ati ndio hii kitu ishindikane. Hii kitu itashindikana kweli? Itashindikana kweli? Na mimi nitawaambia namna hii. Hizi ndio kwa wanya kuamua. Injeno moisho mwalemu. Injeno moisho mwalemu. Imefika wakati mtoto wa maskini pia lazima awe gavana wa Kisii. Imefika wakati pia Kisii County Government business cannot be business as usual. Lazima tuwe na huruma kwa watu wetu maskini. Lazima tuchunge hii town iwe na usafi. Lazima tuwe na maji safi ya kunywa. Lazima tuwe na madawa kwa hospitali. Lazima watu maskini wapate nafuu na watu matajiri pia wapate nafuu. DJ burudisha mara moja, hii ni harati. DJ Kusombina chundo ewe, ndinda auma ukesh. Kusombina chundo ewe, Kusombina chundo ewe. Asante sana, ningependa kutoa shukrani zangu wa party leader mheshimiwa mzee wa kazi mzee Raila Amolo Odinga. Mpigie makofi yeye, ndiye alitupatia tiketi zetu zilikuwa zimeenda chini ya maji. Jambo la pili, ningependa kutoa sifa zangu. Ege uzinje no musigi. Nege robo segi umwana. Ago tuareta biengia. Ako iguchi nyangi. Na ano korabu neke usikire. Akiro umwano yobuaraki. Wame iro musacha. Ningependa pia kutoa shukrani zangu kwa mzee Monda, ambaye ni naibu wa mheshimiwa Arati. Madam wetu, Madam Donya. Na tena kuna mama wengine wawili watakuja wawe na sisi. Ningependa muakaribishe wale wengine ambaye ameshinda kura kutoka Nyakoe Ward, kijana miaka 21 ama si jadenele gaurwe kane. Kijana ndio huyo Nyakoe Ward. Asante. Kutoka kule Basi Central, mheshimiwa ambaye alikuwa mbunge wa MCA Basi Central, huyu kijana anaitwa Moracha. Si mnamjua? Naye mnaona miaka yake 24. Mwingine yuko hapa. Asante sana. Simo mwana bwarati tutuara machole aje kuiba kirege ntukurumugondo. Simbo mwana buharati omaje goko genda kira roborobo chukobuata chinswe kwa bekire mecheke cheke obege tamacha gotirimbo kagucha mate kira no buata magaga na ki mechingiti. Simbo mwana buharati osikaba ntaba ega asiane buna mumoima nindende mbe oba saitobisa kisi tau nguike tuara mache nguike nyagitali tuara maliogo hawa antubari bako genda nyagitali waka na shiringi kumi nganaliba ratumie cho simba orusie vite vyo. Simbo mwana buharati oturi itimonda guno mogaka buwama sikani tomo uwa chino orinchera tomo uwa orinchera. Simbo
mo mwana bwarati olika abana baba ndaba takachigasi olika abana baba takachigasi kwa isako nyama baba kuna koni ubono iga simbo mwana bwarati abangi na abachandegete baraba buraka obabuliga obakorere kaligake naba muraba bechi pigi pigi kalinya sore banyure nende baliete Olende rieta lio mwusi, we agache, olende utumumura, ekiagera kama ente nyinai borwe, na andemono iga, nalituwa chakiro korigia, obo gabibu wa Kenya, after 10 years. Mia tena kutuchike ya. Ayo, ayo, mwye mwye. Nionyeshe kwa mkono, salamu za Mungu, nionyeshe, nionyeshe pande ile. Kama nganango kwa na nama ke. Wanare kwa sororaika Walimole kwa Kisii County Kisii County will never be business as usual Ito iwana ine? Repeat muna kwa Kisii County will never be business as usual Tota kitaba antawa taka Paro seliwa maache Arana waka neruchi basari Etao nierabe Abangi na bachande bete kiro gali komongi na kucha abachorugwa kirali tuko simba okuri romwandi choromo na ne wikiyo Jarwana nige Omwana ona kwake liso Omurende Omurende chinsara nere chiragete Rabini baba bebinga Omwana ona kwake kirenga Nane mota Momo sege ekiagana na mwate elisomo chumutwe inje proyo olio osese takisi kawati ega asiana na kuhu asari kuna simba kone gavana oigi mbokaiyo Simbo mwana mwarati ya nechibasa ligo semono Simbo mwana mwarati ya nechisi ligo semono Mwakwa emere tigange ndeka Mwakwa emere Mwakwa enarari Mwakwa enarari Mwakwa enarari Mwaina Mwakwa mwaka mero tokonyete Mwana rabato imere chichiti Akira na ila chukurambi ya mwano